Rimwe kihiko nigiikaraga ona nigituraga. Wi mwega mwiroreri wakwa wa STV 254. Icio ti ciugo ciakwa, ni ciugo cia size 8. Uria uikaine ta Lynette Munyali. Lynette Munyali kana size 8 ni mutumia wa DJ Mo. Kurerikana ni matiganite na magatigana gia fio. Kuringana kana kugerera Instagram account yake niho ekirite. Gigucokia thutha hanini gutware mwaka wa 2000 na 2016. Kuhede DJ Mo anyitito kana erikanaga niumite nja ya kihiko. Na gukikorwo na njukanirilio nene muno no size 8 agioka na ke defend muthuri wake na magikarania deto ya uchit kwa DJ Mo yumanire na Edgobare niwe umire na deto eno na kirekereria message uria mara na gilya na muiretu ucio akimwira uria ndugo yao na DJ Mo yari uria mona ni amugateire tigiti wa ndege o magithie kinya Mombatha na akioya nyumba kiumbe kana private Edgobare ni kuririkana niwe wari na sai muhiu matukuina macio wakoneka ado na nikaga ado ke serious kuhede mekelire account ine ya YouTube video ya mahitanetie na mageta mutugatiri kana mutugatiri murata wao amasokani Fida nataka tu at least marriage yetu ikae. Marriage gani? Wewe unajua venye uliniongelesha. Wachana na maji. Unakuja kunywa maji yenye ujui kule imetoka. Wewe venye ulinifanyia in public bado unakuja kunitafuta. Kwani nitoa tu jibu? Seriously, we'll never solve anything. Wacha nikwambie kitu. We'll never solve anything. Let me tell you one thing. Tuta solve. But kama unataka tu solve mbele hizi cameras kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulikuja mbele ulinifanyia kenye unajua kenye ulinifanyia mbele ya watu. Eh? Pia mimi nimefanya venye mimi najua. Yorona size 8 arakarete muno akigeria kwira DJ Mo uria wanjikire kinganga-ini nogu nani ngugwika tunasikia kwa paki nuko nini haya siniliwaambia nataka tukuje to solve unajua acha nikwambie kitu moja huyo msee ananiaibisha mbele ya watu hebu iko hapo hebu wapatieni hawa mics Ah, sasa uwezi leta kina pasi kwa mic weke mic. Ah, ngoja kutunashu kama tuna solve. Ah, basi. Najua acha ni mwambie. Acha niongee. Sasa hii mdomo ndio na issue ginayo. Acha niongee. Wacheni niongee kitu moja. Wacha niseme. But listen here. Mimi wacha tu nikupatie tu advice. Sasa jile calm chini, calm down, uje unaongea na Pastor Joan. Simo. Basi. Mimi nimewaona kwa mtandao mmejoke. Yaani every time ninafungua simu yangu Lynette. Yani, tu vitu tume pop out from everywhere. Na vile nina kujua, I know 99%. So, kuna kitu ime trigger hizi vitu. So fine, I see how much hurt you are. But number one, wacha ni kukorekt kitu ulifanya, si poa. Mo alikuhat, Mo alireact vibaya mbele ya watu, alikushautia. But wacha ni kwame kitu, you never solve an issue. Kama umekasi when you're angry. Never. Size 8 ni moini wahida inene. Na moya nire na DJ Mo miaka 11 mithiru. Haria alirizire nyimbo ta mateke na ige nyingi. Na size 8 arutaga hit or hit. Ndeto ino ya ndigano ya DJ Mo na size 8. Yumanire na size 8 mwenyewe kupost akauntine yake Instagram. Chikaire kihiko ine giakwa miaka 11. Na leo ni thabari ingi ya guikara iika. Utiramenyekana wega kana u ni uhoro wa ma, kana ni prank, kana ni ku cloud chase. Mena agenda ya kurelease rwimbo rungi ni ukuririkana size 8 na ikarite muno agika release rwimbo. Rwimbo tiyo ikaine wega kana ni rwimbo arenda kurelease kana
ni horo wa ma ithwe kile to gweka no goikara na tweterere tone ni guthia te tukariganirwo ni go subscribe channel ya STV254 na maudo masejia no tokumwira jitago DJ Dandros.